Your name, oh, Jehovah is your name, Jehovah is your name, hallelujah, Jehovah is your name. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante. Ni neema ya ajabu kuwepo kama tulivyo asubuhi ya leo. Asante kwa zawadi ya uhai na neema hii ya ajabu uliotuita kutoka kwa wafu asubuhi ya leo. Katika usingizi wa mauti umetuita kutoka huko, e Bwana. Neema yako ni ajabu na uaminifu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya, simba wa kabila la Yuda. Baba yangu mpenzi, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo katikati yetu. Ninaomba e Bwana ukaibariki siku hii ya leo, kambariki mtumishi wako mchungaji Victor Makundi anaposema neno lako e Bwana. Ruhusu na utukufu wako na nguvu yako ya kimbingu ikapate kukaa pamoja nasi, ukae kati yetu na nguvu yako na uweza wako ajabu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, tunazivunja kila roho za mpinga Kristo na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, ninawaombea wasikilizaji wanaotusikia kwa njia ya radio, na kipekee hawa ambao ni wagonjwa wamelala majumbani, mahospitalini, hawawezi. Jehova, nalituma neno lako katikati yao, roho ya uzima na nguvu ya ukombozi na uponyaji ukapate kuonekana katikati yao. Ninasimama kinyume kabisa na hekima yote ya kuzimu, roho za mateso na magonjwa ya kila namna. Napisha jina la Yesu Kristo likapenye katika mifupa na nyama na misuli na chembe za damu. Roho ya uzima na roho ya ukombozi ikapate kuonekana katika maisha ya watoto wako hawa. Baba, ninazuia kila mauti ya adui aliyokusudia kuwaua watu hawa. Maroho yote ya mauti tunayafunga kwa damu ya Yesu. Ninapaka na kuta hizi na kitanda hiki na kipaka damu ya Yesu Kristo inayo mema. Ikanene mema kinyume cha magonjwa, kinyume cha maumivu, kinyume cha mauti yaliyokusudiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea watoto wako waliofika katika ibada hii. Mungu ukawahudumia kwa neno lako Jehova, ukalitume neno lako katikati ya watoto wako, waponywe, wahuishwe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na lihimidiwe na kubarikiwa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindwe, waseme amen kwa vigelegele na makofi mengi. Haleluya. Ni haleluya. Napo amani kama swari ama ni o
kuva makofi mengi, naomba uketi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Na ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ibada ya Morning Glory. Mungu wetu ni mwaminifu, anatupa tena nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ninawakaribisha ninyi mliopata nafasi ya kuwepo hapa katika nyumba hii ya Bwana, mahali hapa patakatifu alipopaita na kupachagua kwa jina lake. Lakini nyinyi pia mnaotusikia kwa njia ya radio au YouTube, ninawakaribisha sana asubuhi ya leo. Na kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu ambaye pia atanena neno la Bwana asubuhi ya leo, mchungaji Victor Makundi, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kimarabii ambaye amekuwa zamu katika wiki hii, nikushukuru sana mchungaji. Asante sana kwa huduma hii takatifu na somo hili pekee la kuzaa matunda yanayokaa. Kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu sana, na Mungu akubariki sana. Waliobarikiwa wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Ndipo Yesu akamuita Lazaro kutoka kaburini. Alipokwisha kumuita akamwambia, akawaambia wale watu, mfungueni sanda mikononi mwake na leso iliyofungwa katika uso wake, alafu mwacheni aende zake. Mchungaji alifundisha sana hilo somo hapa lililokuwa lina ufunuo mkubwa kabisa katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tumeona watu wengi, nimepokea emails, sim, SMS nyingi sana, watu wakiomba huduma ya maombi ya deliverance. Kuna watu wanafanya kazi ya shida, wana madeni, hata ukiwauliza waliingia kwenye haya madeni waliingiaje, hawana majibu ya kutosha. Wengine vitu vimekufa, wao bado wako hai. Kila kitu ambacho wamefanya kinaenda kwenye hasara na kupotea. Na wengi wameomba sana kuwa na huduma ya maombi ya deliverance. Sasa naomba nitangaze maombi maalum, a very special prayer, kuanzia Jumatatu. Ibada ita, huduma itaanza saa 3 asubuhi. Huduma itaanza saa 3 asubuhi. Tumeandalia kundi la wainjilisti kutoka na wamisionaristi kutoka kwenye seminaristi yetu na chuo cha Biblia Mwika. Na wainjilisti hawa wako hapa wakishirikiana na timu maalumu ya maombi kwa ajili ya deliverance. Na ninakuomba tafadhali, fika kwa ajili ya kuombewa kabisa. Hii imekuwa ni shida. Watu wengi mno wameomba sana huduma hii. Na nimeomba kuiorganize na ninawakaribisha. Ibada ita, huduma hii itafanyika hapa. Patakuwa na prayer points mbalimbali zitakazokuwa hapa, makambi ya maombi maalum. Na ukifika tafadhali njoo kukutana na Mungu. Usije kukutana na mchungaji Kimaro. Na kuomba, njoo ukutane na Yesu anayefungua, aliyemuita Lazaro atoke kwa wafu. Sio mimi. Mimi hata sitakuwepo pengine. Lakini hakikisha kwamba unakuja ukutane na Mungu. Najua wachache watasema amen na wengine watanyamaza kivyao vyao, lakini kazi yangu ni hiyo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Mimi sifanyi chochote pasipo yeye aliyenituma. Hivi tunaelewana sawa sawa? Na usitoke na imani yako naenda kukutana na mchungaji Kimaro. Njoo kwa sababu Yesu alikufia pale msalabani, amelipa gharama ya dhambi yako, amekukomboa, atakuita kutoka kwa wafu. Njoo kwa sababu unaijia madhabahu yenye matumaini. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Tutakuwa na sales za prayer point mbalimbali hapa na makundi yaliyoandaliwa, na tumekuwa na program tayari, tumefanya maombi na kujiandaa kwa ajili ya program hiyo maalum ya maombi ya deliverance. Na hakikisha umefika. Kuna watu wanakula, wanalishwa vitu usiku. Kuna watu ambao hata wengine tulitoa ushuhuda juzi wakati wa kupokea sakramenti ya meza ya Bwana walishindwa kupokea kabisa, wakaanguka hapa, wengine wakakataa. Na baada ya kuja kwenye maombi ya deliverance walikuwa na mapepo na wameishi na hayo mapepo kwa muda mrefu, na usiku wanalishwa manyama, wamekula manyama ya maiti, matambiko, maroho ya ajabu, wameweka maagano katika vyakula, mbali na zile roho za nyoka zinazowalisha wakina mama udongo wakati wa ujauzito. Na profesa mmoja baada ya kufundisha ile Alhamisi tulihojiana, profesa bingwa mambo ya wanawake, kanaambia mchungaji, nafikiri kwamba pengine ni upungufu wa damu. Kaambia sawa, na wanaume wanaopungua damu mbona hawali udongo? Kwa nini watu wakipungukiwa damu? Lakini mbona huyu mama pia baada ya kujifungua tu anapokuwa amepunguza kiwango cha damu
na mwili wake unahitaji madini fulani. Hakuna mtu wa kawaida anayeweza kufika mahali pa kuanza kutafuna maudongo. Lakini mwanamke na nyoka au mwanamke na shetani wanavita tangu mwanzo. Biblia inasema uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa. Na wakati wa ujauzito adui anahangaika sana na maisha ya kile kinachozaliwa, kwa sababu kati ya wanaume, kati ya wanawake na shetani kuna vita vikubwa. Na ndio maana pia wale ambao wamehudhuria kwenye mikutano mbalimbali ya injili na maombi mbalimbali, unaweza ukaomba kwenye mkutano, hata mimi nimekuwa mhubiri, unaweza ukaomba sana na ukaombea watu. Ni wachache wanaume wanaoangushwa na mapepo, lakini ukinyoosha hivi ni wanawake 100, 300 ghafla kwenye mkutano wa injili wameanguka. Kwa nini hao wanawake wanashambuliwa na mapepo kuliko wanaume? Ni vita, kwa sababu Mungu alitangaza kitabu cha Mwanzo akasema uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa. Na mwanamke na shetani wana vita vya muda mrefu. Na shetani aliambiwa, wewe nyoka utatembea kwa mavumbi, kwa tumbo utatembea na utakula udongo au mavumbi ya ardhi. Na kuna vita wakati wa ujauzito, watu wanapofika mahali pa kutafuna maudongo na kubugia maudongo ya kutosha. Sasa nachoweza kuzungumza hapa, yote haya ni mambo yanayohitaji deliverance, na tumefundisha sana, sina haja ya kufundisha na kuzungumza hapa. Lakini angalia mambo yako. Je, unapanda kiuchumi au unashuka? Mambo yako ya kifamilia, kuna wengine wanakufa na umri fulani, maisha fulani yakifika ni ukomo. Wengine wana maumivu na magonjwa ya kurithi, babu amekufa na kansa, figo, sijui moyo, kichaa, sijui magonjwa ambayo yanatembea kwenye familia. Lakini tumeandalia kambi hii maalum ya wiki mbili ya maombi ya deliverance. Tafadhali hakikisha umefika. Lakini pia familia yako inayohitaji deliverance ama ni watoto, unaweza ukapata nafasi ya kufika hapa. Huduma itakuwa inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hivyo ninawakaribisha sana wale ambao mtakuwa mmepata nafasi ya kujiandaa, na Jumamosi, kwa sababu pia ya wale wafanyakazi ambao watakuwa hawapo, pia siku ya Jumamosi tutaiweka kwa ajili ya wale ambao wanakosa nafasi hapa katikati ya juma kwa sababu ya kazi. Kwa natumia fursa hii kualika, na najua ya kwamba mmenielewa vizuri, na kila mtu anajua ni wapi anahitaji very special prayer kwa ajili ya somo hili ambalo mtumishi wa Bwana amepitisha katikati yetu. Na kwa kweli hatuwezi kuacha kile ambacho Mungu amesema na mioyo yetu. Ninawakaribisha wote, madhehebu mbalimbali na watu tofauti, karibuni sana katika huduma hii kuanzia Jumatatu. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana mchungaji Makundi tena kwa mara nyingine, lakini pia timu hii ya wainjilisti kutoka Mwika, Mungu awabariki sana, pamoja na mwinjilisti wetu wa usharika, mwinjilisti Leonard Paul. Na sasa nitumie fursa hii kumleta mchungaji Makundi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Tungempigia Jehova makofi mengi kabisa ya shangwe. Karibu mchungaji katika ujumbe huu wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Embu mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 kabisa ya ufunuo mengi makubwa kwa ajili ya Bwana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote, lakini kipekee ni kushukuru sana baba mchungaji kwa kunipa nafasi ya kusema na dunia. Mimi siangaliki jitonyama, najua vinavyofanyika hapa vinaangaliwa mpaka Saudi Arabia, kule kwenyewe wanavipata. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni wewe na moyo wa shukrani kwa ajili yako na kwa ajili ya ufunuo huu mkubwa. Lakini mchungaji alipokuwa anaongea hapa nikamshangaa Mungu sana. Mara ya mwisho nilikuja hapa ulitangaza maombi ya siku 40 yale ya mwisho. Na nimemshangaa Mungu tena leo siku ya Ijumaa wakati namaliza umetangaza maombi. Kwa kwangu ninajihisi mwenye baraka sana. Kila nikija hapa nakutana na maana isiyoharibika inaachiliwa mahali hapa. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Niseme tu wakati nakuletea neno, maombi haya ya mchungaji aliyotangaza ni ya kila mtu. Nani ajuae vilivyojificha nyuma ya maisha?
ni nani ajuae? Unaweza ukazani umeokoka, nilikwambia juzi. Lakini Lazaro alitoka kaburini, lakini bado kuna vitu vilikuwa vimeambatana naye. Umeokoka sawa, lakini kuna vitu vingine uvifahamu, vingine unafikiri ni vya kawaida, na vimeendelea kukamata maisha yako, vinakurudisha nyuma kila itwapo leo. Na ndio maana ni rahisi kuona mtu mwingine anasema mimi Bwana nimeokoka na mpenda Yesu, lakini angalia mapito anayopitia, angalia mambo yanayopambana na maisha yake, angalia vita ulivyo navyo mara baada ya kuokoka. Lazaro angeza akajivuna kwamba nalikuwa nimekufa na sasa niko hai, nimeitwa na Yesu. Lakini angalia Yesu alipomwangalia Lazaro, hakumuona Lazaro aliyetoka tu kaburini, aliona na sanda, aliona na maroho ya mauti, aliona na harufu za kuzimu, akaona na uwepo wa kaburi katikati ya Lazaro. Na ndio maana nilikuambia Yesu alipofufuka aliacha zile sanda zote kaburini, hakutoka nazo. Waliokwenda kaburini, Biblia inasema walipofika hawakukuta mwili wake, ila walikuta zile sanda, zile nguo walizomzika nazo. Kwa nini Yesu alipotoka kaburini hakutoka na sanda zake? Aliziacha. Aliziacha kwa sababu alitoka akiwa mkamilifu. Hakutoka na nguvu tena za mauti. Sanda hazikuwa na uwezo wa kukaa tena kwenye mwili wake. Lakini Lazaro alipotoka, alitoka na sanda kwenye kaburi. Na watu wengi tunatoka kiroho, tunatoka tunaokoka, tunang'ang'ana kwenye maombi, tunautafuta uso wa Bwana, lakini nani ajuae, kuna sanda ziko katika mwili wake. Nani ajuae, kuna mambo ambayo yalifanyika vizazi na vizazi yanakutesa leo. Siku moja nikamwombea mtu, tena alikuwa ameokoka. Na wakati mwingine nilikuwa namuamini kiasi kwamba unamtuma kwenye huduma. Unaambia Bwana nenda kanisaidie kupiga hichi kipande. Na kwa neema ya Mungu anaenda anafanya huduma vizuri. Siku moja nikamwambia hebu tuombe. Alafu tulipoomba, ghafla nguvu za giza na miroho ya mizimu ikapanda ndani yake. Na iliniumiza sana, ikanipa maswali. Na ililazimisha kuyahoji. Mmetoka wapi kwa huyu mtumishi wa Mungu nyinyi? Mmepata wapi mlango wa kuingia kwa huyu mtumishi wa Mungu? Wakasema ameokoka sawa, hatumzui kufanya huduma, afanye anavyofanya, lakini tuna agano na babu na mababu zake na tuko ndani yake kuhakikisha afanye anavyofanya, lakini agano letu na yeye bado lipo pale pale. Huyu ni mzaliwa wa kwanza, ni lazima arithi vile vya mababu. Kwa hiyo unaweza ukazani uko salama kwenye maisha yako. Hebu jaribu kuskani uone hao virusi waliojificha, ambao kwa macho ya damu na nyama huwezi kuyaona. Ndio maana nasema ni ufunuo wa ajabu sana. Wakati mwingine hata sisi wachungaji tunahitaji huduma hiyo.
Wakati mwingine unapigika, unatumika, kuna mambo yanakusonga, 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 unahitaji wakati mwingine kuwekwa chini, kushauriwa, kuombewa na watu, kupewa na neno la uzima, ili uweze kujitengeneza kila siku, kila siku, kila siku. Ninamkumbuka Petro. Biblia inasema alitembea na Yesu. Yesu alimuhakikishia Petro ya kwamba wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Lakini wakati mwingine Petro akiwa na Yesu wako kwenye msafara, ni mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Lakini Yesu alipomwangalia Petro akamwambia, rudi nyuma shetani. Nikaniumiza lineno. Hivi Yesu alipomuona Petro, kwa nini alimwambia rudi nyuma shetani? Je, Petro ni shetani? Kama ni shetani, jiulize, kwenye msafara wa Yesu shetani alipata wapi nafasi ya kuingia? Yesu hakuwa na maana ya kwamba Petro ni shetani, bali aliona nguvu ya shetani, mawazo yenye kuzuia Petro asizae matunda, mawazo yenye kuzuia ile kazi ya msalaba yako ndani ya Petro. Na Yesu alipoyaangalia akajua hii ni kazi ya shetani. Unaweza ukawa kwenye msafara wa Yesu, ni mfuasi wa Yesu, ni mwanafunzi wa Yesu, lakini bado unahitaji deliverance. Unahitaji kupuputishwa baadhi ya vitu ambavyo vinazuia kazi ya msalaba kudhihirika kwenye maisha yako. Na kazi ya msalaba ipo ili uzae matunda ya pasayo, na matunda yako yapate kukaa na yaonekane hapa duniani. Kwa nini Yesu alimwambia rudi nyuma shetani? Si kwamba Petro alikuwa hajaokoka. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Tena kwenye mwanafunzi mwenye neema ni Petro. Yuda alimsaliti mara moja. Huo mlango hakuona. Maandiko yanasema akaenda kujiua. Petro alikana mara tatu. Lakini bado neema ikamwambia, wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa. Mara tatu kakataa. Kakataa ya kwanza, kakataa ya pili, kakataa ya tatu. Tena anasema mimi hata simfahamu kabisa. Petro yule yule aliyesema tutakuwa pamoja, kama ni kufa tutakufa pamoja. Waambia wewe mshikaji, mbona hata kuzungumza yako tu inafanana naye? Akasema jamani, msinisingizie. Mimi mtoto wa watu jamani. Hata kumfahamu si mfahamu. Alipokuwa anaondoka akamwambia, wewe bwana usitutanie bwana. Hata hatua zako zinafanana naye. Leo angesema, "Oh, unikome, uniache kabisa. Huyu mtu hata simfahamu kabisa." Lakini bado wingu la Bwana na neema ya Bwana ilimfuata nani? Petro. Kwa hiyo maombi haya ambayo mchungaji amesema ni ya muhimu sana. Yaani kokote uliko unahitaji maombi haya. Kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukazani havina madhara kwenye maisha yako, kumbe vina madhara kwenye maisha yako. Unaweza kwenda mahali ukala chakula tu na hicho chakula kikafanyika mlango wa adui kupigana na wewe kwa njia ya chakula tu. Adui akapata mlango wa kuishambulia familia yako. Siku moja mtu mmoja alileta zawadi miaka fulani nyumbani kwangu. Alafu mke wangu akachukua ile zawadi, amani ya rohoni ikakataa.
akaenda akaitupa. Baada ya kuitupa ile zawadi, akaanza kuumwa sana na kichwa. Sana. Nikawa niko mahali na muombea mtu. Alafu mapepo yakalipuka. Yakasema, una bahati sana kutugundua leo. Maana tulitaka kumuua mke wako kwa ugonjwa wa kichwa. Nikawauliza, mlipata wapi mlango wa kumgusa mke wangu? Maana sasa ilikuja hasira ya Mungu ndani yangu, alafu ikaja hasira ya mwanaume ambaye mke wake ameguswa. Unajua kama unampenda mke wako, yani hata mtu akimnasa kibao usiku, yani kucha unaweza usilale. Na ndio maana mtu akimkorofisha mke wako asizani kwamba yani ni mke wako. Kama unampenda mke wako, yani mtu akimkorofisha mke wako, hata kama una hela, utazama mfukoni umwambie mama, mpe huu mshahara wake kesho asubuhi aondoke humu ndani. Nikawauliza, mmepata wapi huo mlango? Akasema, tulileta zawadi, na hiyo zawadi ulitakiwa ule wewe. Na ungekula hiyo zawadi tungepata mlango wa mauti kwako. Mke wako alichukua akaenda kutupa jalalani. Dada alipo mkasirisha, tulikuja tukaingia kwa dada fulani tulikuwa tunakaa naye. Yule dada akamkasirisha mke wako. Alipokasirika tu, tukapata mlango wa kupiga kichwa. Angeza akasema, mimi ni mama mchungaji, deliverance ya nini, maombi ya nini? Si mama mchungaji. Kwa hiyo wakati namuombea yule mtu, ndipo nikagundua kwamba kuna vitu vidogo kabisa unaweza ukavizarau, lakini shetani akavitumia kama mlango wa kushambulia maisha yako. Kwa hiyo siku enda kumuombea mke wangu, nilipomuombea huyu mtu, siri ilipotoka, niliporudi nyumbani mke wangu ni mzima, kichwa kimefunguka, kimemwachia. Fikiria kitu kidogo tu. Kuna watu mchungaji amesema mmelishwa mavyakula ya ajabu kwenye ndoto, na kuna watu mmekula mavyakula ya ajabu hata katika ulimwengu wa kawaida kabisa, lakini ni vyakula vya uharibifu. Uje kwenda mahali ukakuta watu wamepanga foleni wanasubiri chapati, wakati chapati hizo hizo hapo huo mtaa zimejaa barabara nzima. Yani kuna mtu haishi bila kula chapati za mama fulani kwa siku. Mtu mmoja akaniambia pale posta kuwa kuna bwana mmoja alikuwa anauzaga supu. Yani wengine mtachemsha supu yenu, yeye akipika supu dramu, liishe la kwake kwanza, ndo nyinyi wengine mwanze kuuza. Na mavitu machafu tumekula, na shetani amepata mlango wa kushughulika na maisha yetu. Kwa chakula tu, mlango adui anaweza kaufungua na ukapiga maisha yako kwa kiwango ambacho hukuwahi kufikiri. Hukuwahi kufikiri. Kuna watu merithi nguo. Huu ni ufunuo ajabu sana mchungaji. Nafikiri naweza nikamalizia hapa. Kuna watu wamerithi nguo. Na we ukome kuanzia leo
kwenda kugombania nguo za marehemu. Wao napewa tu. Na kuna watu ni mabingwa, marehemu akifa. Ya, yani kabla mazishi hayajaisha, ameshaanza kupiga hesabu alikuwa na madera mangapi. Na kupitia hizo nguo za marehemu, kuna watu mmebeba miroho ya watu ambayo siyo ya kwenu. Biblia inasema, Elia alipochukuliwa na gari la moto, Elisha alikuwa pamoja naye. Na maandiko yanasema wakati Elia anaondoka, lile vazi la Elia likaanguka. Kabla ya hapo, Elisha alikuwa hawezi kufanya miujiza. Hawezi kufanya chochote, alitembea chini ya wingu la Elia. Elia alipochukua lile vazi lake akapiga kwenye maji. Maandiko yanasema maji yakagawanyika, akavuka na Elisha. Alipoondoka Elia, Elisha akachukua lile vazi la Elia likawa la kwake. Ghafla ile nguvu na upako na utisho vilivyokuwemo ndani ya Elia vikaamia kwenye mwili wa Elisha. Aliporudi pale mtoni, akachukua vazi lile lile akagonga kwenye maji, maji yakagawanyika, Elisha akavuka. Maandiko yanasema roho ya unabii, roho ya huduma ikaanza kufanya kazi ndani ya Elisha. Kwa sababu gani? Aliachiwa vazi. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 hakuhitaji maombi ya Yesu, hakuhitaji kusikiliza maneno ya Yesu, alihitaji kugusa vazi la Yesu pekee. Na alipogusa, maandiko yanasema chemchemu ya aibu, chemchemu ya mateso, chemchemu ya msiba, chemchemu iliyomtesa, aliuza vitu vyake vyote, ikakauka. Kama Elia alipoondoka, Elisha alipogusa lile vazi, nguvu ya unabii, ndipo akaanza kufanya mambo makubwa. Na hata Yesu alipoondoka, hajatuachia kingine, katuachia vazi la wokovu. Na ukilivaa ilo vazi, maandiko yanasema utatenda mambo makubwa kuliko hata Yesu aliyoyatenda. Kwenye Mwanzo maandiko yanasema baada ya dhambi wanadamu walijikuta wako uchi wa mnyama. Sio uchi wa mwili, ni uchi wa kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu yuko uchi hata kama amevaa, maana hana amani, hana furaha, hajiamini, hana msimamo, yuko uchi, maisha yake ni ovyo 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 ovyo. Mungu alipoona hivyo, maandiko yanasema akamfanyia Adamu na Hawa mavazi, akawavika ya mwana kondoo, akachukua ngozi ya kondoo akawafunika. Na Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alipowambwa pale msalabani, akatuachia vazi la ushindi, akatuachia vazi la neema, akatuachia vazi la baraka, akatuachia vazi la kuinuliwa, nalo ni vazi la wokovu. Sasa kama Yesu katuachia vazi, tunalitumia, linatusaidia. Elia alimwachia Elisha vazi, likafanya kazi ndani yake. Jiulize, hayo mavazi ya marehemu ambayo umeachiwa ukayagombania yanafanya kazi gani ndani yako? Kama Elia aliondoka alipoacha vazi, Elisha alipolichukua akaanza kulitumia. Sasa jiulize, una nguvu kiasi gani iliyoko nyuma yako inakushika?
unavaa tu. Unapewa kwenye msiba unarushiwa unakaa hapo. Mara wana tabia ya kurusha. La kwako hilo. La kwako hilo. Unadaka na badala yake unajikuta miroho aina fulani ya magonjwa ndio yanayowaua. Matabia tabia ya watu waliokufa huko nyuma yako ndani yako na yanakutesa. Ndio maana mchungaji ametangaza neema. Sikiliza, neema imefunguliwa kijitonyama. Njoo ili uweze kufunguliwa kutoka kwenye hizo roho. Huwezi kuamini kuna watu wanateswa kwa sababu tu alipewa doti moja ya kanga ya marehemu aliyekufa miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Doti moja tu ya kanga inatesa maisha yako, imekupiga vilivyo vilivyo, imekutesa vilivyo. Na ndio maana kwenye msiba angalia hiyo roho shetani anayoifanya. Wanahakikisha kila ndugu yake anapata hilo vazi. Kama ni mama amekufa, basi wabinti wote wanapata hizo nguo. Hawaruki hata kama upo atakuletea sehemu yako. Manake ni sehemu ya yale ambayo yameondoka utakayoyarithi. Ya kwako utaletewa. Na wewe unakubali kabisa. Tena usipoletewa unanuna. Usipoletewa unanuna. Kwa hii ni neema. Bwana apewe sifa. Hii ni neema ambayo imetangazwa mahali hapa. Wala sihitaji kufundisha kitu kingine. Nahitaji tu kukusisitiza. Kokote uliko, neema hii ya maombi haya ni ya muhimu kuliko maelezo. Unaweza kazani uko sawa, lakini angalia vazi tu. Kanga moja tu. Tena kipande ulichogaiwa kinaweza kuyavuta maisha yako nyuma. Inategemea aliyekupa hilo vazi au hizo nguo unazovaa ni za Elia, ni vazi la Yesu, au ni sanda za mauti na kamba za kuzimu zilizo kamata maisha yako hausongi mbele. Na kutia moyo, njoo kwenye maombi haya na kuachia neno moja tu ambalo ni baraka zangu asubuhi ya leo, nikimaliza kutoka kwenye Wagalatia mlango ule wa 5 mstari ule wa 22 hata ule wa 25. Maneno haya yawe baraka kwako, yawe amani kwako, ni matunda ambayo nakuombea Mungu akupe kuyazaa kwenye maisha yako. Maandiko yanasema Wagalatia mlango wa 5:22-25, maneno ya Mungu yanasema: lakini tunda la roho ni upendo, Bwana akupe upendo. Ni furaha, Bwana akupe furaha kwenye maisha yako. Ni amani, Bwana akupe amani. Ni uvumilivu, ni utuema, ni fadhili, ni uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio na Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa roho, tuenende kwa roho. Bwana apewe sifa sana. Na kutakia amani, na kutakia furaha, na kutakia afya njema, na kutakia fadhili za Bwana. Maana furaha ya Bwana ndio nguvu zako asubuhi ya leo. Uwepo wa Bwana uwe pamoja naye. Nguvu zake zikuzingire popote uendapo, uzae matunda haya, matunda yenye furaha, matunda yenye amani, matunda yenye upendo, matunda yenye uadilifu. Na ukienenda kwa roho, utaishi kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akae juu yako tangu sasa na hata milele. Amen. Naomba usimame. Shika sadaka yako nzuri, nitafanya maombi haya mafupi alafu utakwenda kutoa sadaka yako. Ee Mungu wa amani, sante kwa ajili ya pambazuko hili siku ya Ijumaa. Ninaachilia neema yako juu ya watoto wako. Wamebeba sadaka zao. Mungu, ninaomba zikawe manukato mazuri. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao mchungaji ameuachilia mahali hapa. Roho mwema, Roho Mtakatifu, ukawe na watoto wako asubuhi ya leo. Wanapotoka hapa kuelekea kwenye makazi yao,
Neema yako e Bwana, lile tunda la roho, tunda la amani, tunda la furaha, tunda la upendo, tunda la uvumilivu, tunda la kiasi. E Bwana wa majeshi, likazaliwe ndani ya mioyo yao. Sadaka yao ninaiambatanisha na damu ya Yesu. Ikanene mema kwenye kiti chako cha enzi. Nami e Bwana, ninakabidhi maombi yatakayoanza mahali hapa mikononi mwako. Kila anayekuja akakutane na majibu ya maswali yake. Neema yako iwe pamoja nao. Bariki mchungaji, mwinjilisti, kila mtendakazi katika usharika huu. Neema yako isiwapungukie. Nami e Bwana, ninawakabidhi watoto wako na damu yako ikanene mema tangu sasa na hata milele. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Asante sana. Ninashukuru sana mchungaji kwa ufunuo wa kipekee sana. Na hapa pana mambo makubwa sana kitheolojia ya kudiscuss. Mungu akubariki sana. Wakati tunapokuwa tukitoa sadaka zetu, ninyi mlioko hapa na wale walio katika radio na kutusikiliza online, ni wakati wa kutoa sadaka. Na niwakaribishe tena na nimshukuru Mungu sana. Hata mimi mwenyewe nimeona nimepata ufunuo juu ya mavazi. Kwa sababu mavazi yanabadilisha mtu. Hata wachungaji wakibarikiwa kwa wachungaji, mapadri, masista, tunavaa mavazi mengine. Maaskofu wanavalishwa mavazi mengine kwa sababu ya ile nguvu inayotembea pamoja nao. Sasa hapa pana watu kwa kweli, hapa pana, hapa pame pana shida kubwa katika mambo ya mavazi. Na ndio maana magonjwa mengi ya Kiafrika yanatembea kwenye familia, the same family. Lakini pia wenzetu wa magharibi hawana utamaduni huo wa kurithishana mavazi sana. Lakini wa Afrika, tena wengine kama kabila nalotoka mimi ni ibada. Hata mavazi ya marehemu hayagawiwi asubuhi. Ni mpaka jua liende mahali fulani, kuwe na kitu fulani kimefanyika pengine cha kimila na hivyo. Alafu kuna wakati wa kunyua na nywele, zinachanganywa nywele za familia nzima. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, unajikuta automatic tunabaki pale pale. Wenzetu wa magharibi, marehemu akifariki kwa kweli, ndio hizo nguo za mtumba zinazokujaga huko Tanzania. Yani zinapelekwa mahali fulani kwenda kuwa dumped na zinafungashwa kwa ajili ya kupelekwa mahali fulani. Uwezi kukuta sijui Marekani mzungu ameenda kurithi sijui sweta ya babu yake, ya bibi yake, hiyo kitu haipo. Kuna mahali pa kudampo hivyo vitu na ndio vinavyokuja Afrika, poleni. Lakini sasa sisi tuna mpaka mtandio rua. Sasa hapa pana shughuli kweli, na Mungu atusaidie kwa sababu ni changamoto ya kitheolojia. Na mimi nilikuwa sijafahamu, lakini mchungaji amenifundisha sana juu ya Elisha alipopokea vazi. Yani hapo mimi kwangu ni muhuri. Mimi ni mtu wa hoja za kitheoloji, lakini katika hilo limeingia baba, nimeelewa. Na kila siku Mungu anatufundisha. Ungeinua tena mkono wako kumpigia Jehova makofi mengi. That's why tuna rithi magonjwa ya pressure, figo, sijui nini, mambo yale yale, hasira, wakati mwingine ulevi, umalaya unatembea katikati ya familia kama shangazi yake, huyu kama bibi yake, kama fulani wake. Hivyo mambo ya namna hiyo, ndoa kuvunjika, kutokuolewa, kutokuoa, kuna vitu vinavyokufa na umri fulani, magonjwa aina fulani kwenye familia. Haya na mengine mengi, lakini kufilisika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuomba tafadhali kwenye maombi haya unahusika. Hebu mwambie jirani yako unahusika. Na yanakuhusu. Bado mambo ya tujazungumza hapa, mambo ya kunywa maneno yaliyoandikwa Kiarabu, sio makombe, watu wamekunywa makombe kibao hapa. Kwa hiyo nawaombeni sana mfike kwenye Jumatatu kuanzia saa 3 asubuhi, kutakuwa na maombi ya deliverance hapa na yataendelea kwa wiki mbili. Mungu awabariki. Have a very nice day. Mungu awajalie mwe na siku njema. Yesu umejivika
ni